Hapana, wewe umezaliwa kujaribiwa. Nipe nguvu, hata kama ni kwa damu, basi chinja damu ya ukoo wako mwenyewe. Nenda kamchukue sasa. Usiku wa kutawazwa kwa Zaya haukuwa na nyota. Mbingu ilikuwa imetanda mawingu mazito, kama vile miungu wa kale walikuwa wakijadiliana hatima ya ufalme wa kusini. Sema nini Malkia? Unataka niamini kuwa damu yangu ni chafu kuliko ya yule mwindaji? Nilizaliwa kuwa mfalme. Nililelewa kwenye hariri, yeye alilelewa kwenye vumbi. Tuliza jazba, Tom. Ufalme hautoli kwa kelele. Zaya ni pacha wako ndio, lakini kuna mama yenu hakuishi kuzaa mapacha tu, alizaa agano. Ili moja awe hai, mwingine lazima awe mtumwa wa giza. Zaya ichaguliwa na nuru, wewe ulichaguliwa na nguvu. Je, utabaki hapo unalia kama mtoto alinyimwa maziwa, au utachukua kile ambacho ni chako kwa kutumia mbinu ambazo Zaya hawezi hata kuziota? Nifanye nini? Walinzi wote sasa wanamtie, wanampenda. Mapenzi ni kama upepo, leo yanavuma kaskazini, kesho kusini. Siriko kwa waloa giza. Huko kwenye mapango ya mbali ambako jua alifiki kuna mzee wa mifupa. Atakupa jeshi la vivuli, lakini gharama yake ni kubwa. Anataka sadaka ya moyo unaompenda mfalme mpya. Naya. Ndio. Mfalme Zaya, sheria za mababu zinasema wazi, mfalme hawi mwanamke wa koo ya nye. Lakini moyo wangu tayari umechagua. Moyo haongozi falme, mila ndizo zinazoongoza. Katika falme za kale, mapenzi hayakuwa uhuru, yalikuwa sadaka. Na kwa Zaya, kuwa mfalme kulimaanisha kuacha moyo wake hai. Zaya, tangu we mfalme umeanza kuwa mbali na mimi. Sio kwamba nakutenga, ni mzigo wa taji unavuta kila upande wa moyo wangu. Lakini upendo wetu upo Naya, daima. Au labda kuna mwingine? Na hapo ndipo mbegu ya wivu ilipandwa, mbegu ambayo ingekuwa kuchoma mioyo mingi. Kutoka falme ya mbali alikuja mwanamke aliyeitwa Malika, mzuri kama mwezi, lakini hatari kama sumu. Mfalme wangu, nimeletwa hapa kwa amri ya wazee wa kale kuwa malkia wako halali. Zaya, ni nini? Sikuchagua hili. Ni sheria ya falme za kale. Mfalme lazima awe malkia wa damu ya kifalme au taji litamkataa. Mfalme wangu, kiti hiki hakikai mtu mmoja tu. Kina vivuli vinne: imani, mapenzi, damu na usaliti. Nitapambana navyo vyote kwa haki. Ukikataa, taji litakuacha na falme itaanguka. Basi nitaoa kwa ajili ya watu wangu, lakini roho yangu itabaki kwa yule niliyempenda. Wakati mapenzi yakigeuka sumu, Tom alizama kwenye giza zaidi. Kwa nini kila nikijaribu nashindwa? Mimi ndiye niliyezaliwa kutawala. Harusi ilifanyika, lakini haikuwa ya furaha, ilikuwa ya wajibu. Sasa wewe ni wangu, si kwa mapenzi bali kwa sheria. Naya alisikia kila kitu na moyo wake ulipasuka kimya kimya. Nijua siku moja dunia itamchukua, lakini sikujua itaninyang'anya hivi. Mapenzi ya mfalme si ya mwanamke mmoja, mwanangu, ni ya taifa. Lakini moyo wangu si taifa, ni wake. Malika hakutosheka kuwa malkia, alitaka kuwa peke yake moyoni mwa Zaya. Huyo naye ni nani na bado anaishi? Ndio maana Zaya hanitazami kama malkia. Unataka tufanye nini? Anza polepole, hakuna anayepaswa kujua, lakini lazima afe. Hapana, wewe umezaliwa kujaribiwa. Nipe nguvu, hata kama ni kwa damu, basi chinja damu ya ukoo wako mwenyewe. Tom alitetemeka, lakini tamaa ilimzidi. Usiku mmoja, kivuli kiliingia kwa Naya. Akalinda mapenzi yake kwa siri. Umetuma mtu auawe Naya? Nilichotuma ni haki. Hiyo haki ni wivu. Na wewe ni wangu. Au nadhani nitaishi kivuli cha mwanamke mwingine? Mimi ni mfalme, lakini si mali yako. Je, unadhani Malika atamwacha Naya na Tom atatoa sadaka gani ili kupata nguvu za milele? Follow, like na share, kisha dondosha komenti yako. Sehemu ya Ninakubiria.